Mtazamaji, habari ambayo inazidi kutrend sasa hivi ni habari kuhusu Maina Jenga ambaye anasemekana kwamba alitekwa nyara jana usiku na watu ambao hawajulikana kufikia sasa, kwa sababu kulingana na lawyer wake ambaye anajulikana kama lawyer Deng Wanjiru, anasema kwamba Maina Jenga alitekwa nyara jana usiku na watu ambao walikuwa na gari ambayo ilikuwa na number plate za kutoka South Sudan ama Sudan Kusini. Kufikia sasa hivi hawajajua Maina Jenga yuko wapi, kwa sababu kulingana na Deng Wanjiru anasema kwamba wamejaribu kumtafuta police station lakini hawajampata mahali popote. Kwa hivyo haijajulikana alipelekwa Sudan ama alipelekwa saidi gani, kwa sababu kufikia sasa hivi hakuna mtu ambaye anajua Maina Jenga yuko wapi. Pia wameweza kuconfirm kwamba Maina Jenga alipotea jana usiku, alishikwa huko Kiambu na julikani mahali ambapo alipelekwa. Unafahamu kwamba si mara ya kwanza Maina Jenga kuweza kushikwa, amekuwa akishikwa mara kwa mara na kuweza kuachiliwa, lakini sasa hivi hatujui mahali Maina Jenga yuko. Tutazidi kufahamisha zaidi, hakisha una subscribe.